نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ناوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تنصي كتاب الله وسنة رسوله ابتغاء وجهه وقربه سبحانه وتعالى. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا وأحبابنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين وحسن أخلاقنا بالحلم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. الحمد لله، بعد مشكور الله سبحانه وتعالى نقوم تكي رحمن أماني تموية محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تمام مولا سبحانه وتعالى أتفقلي مجلسية وخير وبركة يمتون محمد أمبايين ومفنغوزي ومبايا خيريوتي نتمام بلي بلي تجماليزة تخدمي شيخ وخير وبركة زمتون محمد صلى الله عليه وسلم أمبايين ديو ألو خدمي شيخ وتومي نموش ومتون وطي أبو غمب مولا سبحانه وتعالى نواتوما. قبل kuingia katika mada tuliopangiwa kuzungumza ambayo ni mada ya social media atawasul ijtimai, ningejikumbusha mimi na nini ndugu zangu kwa kutia nia nzuri nzuri katika mambo kama haya. Wengi katika sisi huwa pengine Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha na amekuwafikia kuhudhuria mambo mingi ya kheri, lakini ukakosa kuwafikiwa katika kuhudhurisha nia nzuri nzuri katika yale mambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, innamal a'malu binniyat. Na innama hapa ni shart imewekwa, kwa maana amal haizingatiwi isipokuwa kwa nia. Ulama wakatofautiana ni shart gani hii, ni shart kamal ama ni shart yani jaza kuwa haisihi kabisa ama ni kutimiza. La kuli hal, lakini ni sharti amali kuzingatiwa mbele ya Mungu subhanahu wa ta'ala, ni lazima iwe na nia. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, niyatul mu'mini khairun min amalihi ama niyatul mu'min ablaghu min amalihi, na kadha na kadha katika ayat na hadithi tuhimizwa katika nia. Asema mwenye Zubad, fasahihu niyata qabla al-amali wa'ti biha maqrunatan bil awwali. Kabla kufanya amal, tengeza nia yako. Na kutengeza nia kuna darajat. Asema mwenye Zubad, wasairu al-amal la tukhallisu illa ma'a niyati haythu tukhlasu. Yani amali haizingatiwi wala haitoki kwenye uhda wewe umetakiwa ufanye isipokuwa ukifanya ikhlasi katika nia yako. Na daraja za nia, nia daraja ya kwanza ni wewe ufanye kile kitu unachokifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, haraka zako zote uzifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sema Mungu, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, mambo yangu yote nafanya kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Ala lillahi dinu khalis, ufanye utakachokifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni daraja ya kwanza, wala tushriku bihi shay'a. Asema katika suratul Kafi, faman kana yarju liqa'a rabbihi faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbihi ahada, ambaye kwamba aamini iko siku atakutana na Mola subhanahu wa ta'ala, afanye atakachokifanya, afanye mambo mema na asimshirikishe yoyote pamoja na Mungu subhanahu wa ta'ala. Daraja ya pili ya nia ni baada ya ushakuwa wafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hudhurisha nia nyingi, yani maximize your profit. Badala ya kupata faida ya shilingi 10 na waweza kupata faida ya 100 na 1000, pata faida ya 1000. Subscribe kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo wewe waweza kuwa sahihi umekaa, umekuja katika daura hii mathalan, niulize mimi kuja katika daura nia yangu ni nini? Ama
huko katika daura umekuja leo kwenye darasa. Umekuja kwenye darasa nia yangu ni nini? Ndio wafanya kwa ajili ya Mungu, lakini umetia nia gani na ngapi ili upate kupata madad nyingi kutoka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upate ata kwa Mungu ambapo kwamba itakuwa ni nyingi. Na wasema salafu na salih, ala kadri siati almashhad yati almadad. Kila ukiwa wewe una maangalizi mapana, una istihbar kubwa katika jambo unalolifanya wewe, una nia nyingi, basi na malipo yatakuwa ni mingi. Aljazaa jinsi alamal, amali yako ni nzuri, lakini umeidhaafisha amali ile ile moja kwa nia nyingi, Mola Subhanahu wa Ta'ala na atakudhaafishia malipo. Na amali zote waweza kutia nia nyingi. Mfano umekuja hapa kusoma, nia kutafuta ilmu, kutekeleza amri ya Mungu iqra. Nia ya pili waweza kutia katika kusoma, kujiondolea jahli, kutekeleza amri ya Mungu. Mungu asema falaula nafara min kulli firqatin, kwa watu ambao kwamba watakwenda liyatafaqahu fi dini waliyundhiru qawmahum idha raja'u. Sia nia ya pili, kwa mimi kitoka hapa nitakwenda kutahadharisha watu, kuwema kuwabashiria mazuri na kuwakanya maovu. Nia na mwanzo wanza nafsi yako, ya alladhina amanu quu anfusakum wa ahlikum nar, ujikatiza nafsi yako na ahli yako na hakadha, mpaka iwe himma yako ni alalam kullu almashriq walmaghrib. Hata kama hukufika mashriq na maghrib, lakini nia yako umetia na ni mkweli katika nia yako, Mungu atakupa kulingana na nia yako. Ndio maana katika maana ya niyatul maana katika maani ya niyatul mu'min khairun min amalihi. Utie nia nimekuja hapa kusaidiana katika mambo mema, wataawanu ala albirri, Mungu atuamrisha saidianeni katika mema. Na pia kwa kutia nia nyingine, kuwa mimi siingii katika wala taawanu ala fisqi wal udwan ala ithmi wal udwan, sisaidiani katika mambo maovu. Tia nia mimi nimekuja kuhifadhi wakati wangu. Tuambiwa katika athar, alwaqtu kasayf, kile unachokifanya katika nia katika kuja hapa, kuwa mimi naja ataarraf kwa waislamu wenzangu, naja kujitambulisha kwa waislamu. Pengine kuja hapa kuna wengi walikuwa mmoja huyo nao umejua nao hapa, na Mungu asema ya ayyuhalladhina ya nas inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila inna khalaqnakum min dhakari ya hamnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila. Kwa nini Mungu asema litaarafu? Mkuja hapa kuna huni kabila hii, huwa toka Mombasa, huwa toka Nairobi, huwa toka Mamrui, huwa toka mahali fulani, toka Lamu, umejuana naye ni ajli Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wajuana maklabu, kuna watu wajuana pengine harusini, pengine harusi za upotofu, wengine wajuana katika sherehe za ambazo hazifai. Wewe umejuana na mtu katika jambo ambao kwamba la kukusanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tia nia mimi nitafanya da'wa hapa, amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Mungu asema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mungu subhanahu wa ta'ala asema katika nyinyi kuna watu ambao waamrisha khair, walingania katika khair, waamrisha mema wakataza maovu. Tia nia mimi hapa siku 40 niko hapa, ama leo nikimwona mtu hafanyi zuri nitamwambia afanye zuri, afanya ovu nitamwambia usifanye. Hata kama hukupata mtu kumwambia, lakini nia umetia utaandikiwa thawabu. Tia nia mimi kila siku nitasalimiana na wenzangu kama ni musafaha baada al-asr au baada salat subh. Tia nia kutabasam katika uso wa ndugu yako Muislam. Tia nia mimi kadha na kadha na kadha niyat mimi kumuhtarimu mwalimu wangu, kutawadhu mbele ya mwalimu na mkubwa wangu, na kumhurumia mdogo wangu na hakadha. Istahdhir niyat ala qadri al-imkan, utapata mingi kutoka Mungu subhanahu wa ta'ala. Na Mungu hachoki kutoa, mimi na wewe tutachoka kutaka, mimi na wewe tutachoka kutaka, lakini Mungu hachoki kutoa. Wewe taka na Mungu atakupatia subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nimependa kukumbusha masala ya nia, kwa sababu ni masala watu wengi waghafilika. Na salafu na salih hasa al-Ba'ala yasema kanu yuallimuna an-niyyata kama yuallimuna al-Fatiha. Salafu walikuwa wakifundisha watoto nia, wanafunzi nia kama vile watoto wanafundisha Fatiha. Yani maanake nini? Maanake nia ndo miftah, maanake nia ndo asas kwenye swala. Tumesema la salata in lam yuqra bi fatihati al-kitab,
نيه ndio kila kitu. Wengine wasema salaf wasema kan yuallimuna an-niyata kama yuallimuna al-amal. Al-Imam al-Junayd Sayyid al-Taif asema an-niyya niyya njema taftahu laka 70 baban min abwab al-khair. Yakufungulia milango 70 katika milango ya khair. Wengine wasema an-niyya matiya. Waweza kuwa nyinyi mko hapa mhudhuria darasa leo lakini mbele ya Mungu malipo yakawa tofauti. Mfano tu mdogo. Nimalize maneno yangu katika nia. Leo sote tazama maudhui ni social media. Katika social media ukitaka bundles ni lazima usubscribe. Yaani ukitaka kupata bundles nyingi ni usubscribe. Lakini wewe ukiwa utatia pesa katika credit hiyo ni Safaricom, Airtel, Telkom itakaokuwa ukitia tu credit useme ufungue data utumie bila kusubscribe shilingi 1000, 100, 200 itakwenda na hukuipatiliza vizuri ile 1000 yako. Lakini ukisubscribe nafikiri kila mtu atajua hapa sitanga. Kila mtu anajua, kuna mtu anajua ambaye hajui kodi ya subscribe. Eh? Kila mtu anajua, ama kuna mtu anajui? Wapo ambao hawajui. Alhamdulillah. Lakini anayejua pia atasema alhamdulillah, pengine pia tumia katika khairi. Inshallah na sisi Mungu ajalie katika wenye kutumia katika khairi. Ala kulli hal ukisubscribe kama umetia 100 ama 1000 utapata bundles nyingi, utapata minutes za kuzungumza, utapata SMS na pesa wewe na ule ambaye akusubscribe ni same amount umetia. Lakini huwa mpata benefits nyingi, mwingine hakupata. Sababu nini? Ni subscription alofanya yeye. Na wewe ukitaka kufanya amali yoyote, kupika nyumbani, kufagia, kuosha vyombo, kuuza duka, hayo na haya mengine ya kuswali, kutawadha, kusoma, kusomesha, kila kitu, kwanza mimi nia yangu ni nini? Tia nia, usubscribe zile nia na Mungu atakupa kulingana na subscription yako. Wala Mungu si kama hao wengine waweza kusubscribe bora bali za flashing huko. Kwa Mungu aziruki, bali kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema man dhalladhi yuqridu Allah qardan kisha kasani Mungu fayudha'ifu lahu adhafan qardan hasana ni subscription katika nia yako. Katika maana za kumpa Mungu kardo nzuri ni wewe unapompa Mungu umpe amal kwa nia nzuri nzuri. Hata amal mubah, kula kwako, kulala kwako, kutembea kwako, sengeza nia yako. Nasema mwenye Zubad wa innawa li aklihi lkuwa li taati Allahi lahu ma kad nawa. Nasema wa innawa lakin innawa bi aklihi lkuwa li taati Allahi lahu ma kad nawa. Ikiwa iwala akatia nia kule kula kwake kupata nguvu kuamka kiyamu leo, kupata nguvu kufanya ibada, kufanya pata nguvu kadha na kadha, kufanya kazi pia, kazi yako afanya kwa ajili ya Mungu, basi utapata thawabu kutoka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na ndio maana mashehe zetu kwa sababu watufundisha nia, al-Imam Abdullah bin Ali Haddad ambaye asubuhi hapa kumfundisha aqida yake isoma kitabu chake ametuandikia nia rahisi tuhifadhi wakati wa kusoma darasa usome na waitu taaluma wa taalim. Ndiko hiyo tosha. Lakini akasema wa tadhakura sababu kuna taallum na tadhakkur. Taallum ni kusoma kitu ukijui. Tadhakur ni kuambiwa kitu ambacho kwamba wakijua lakini umekisahau. Kwa hiyo basi sababu aweza kuhudhuria darasa hiyo darasa leo mkoje kwa muftar hapa azungumze pengine yote wajua. Lakini amekukumbusha ikiwa ni hapo ni kusoma tu ilmu pengine utoki una kitu. Lakini ukitia taallum wa taalim wa tadhakura wa tadhkir, hata yule mwalimu anayesomesha atia nia hii kwa sababu yeye taallum ni yeye kujifundisha, wa taalim na yeye kufundisha, tadhakur yeye kujikumbusha, wa tadhkir tena angalia kwanza nia yaanza kwa nafsi yako wewe kufaidika kisha ndio wewe kufaidisha wengine. Wa tadhakura wa tadhkir wa naf'a wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada مش مشه والحث على التمسك بكتاب الله لو الى يدعون الى الخير ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر. فايوه ان شاء الله تقبلياني كوانزيا leo عمل يوت تتكوفانيا فكريه why am i doing it كيشا افكري how will i do it do it in islamic way ufanye kwa njia mkamba ya kiislamu. عمل يوت iwe dhahiri yake ni ibada iwe ni ada. Ada wanasema katika fiqh
فائدة زنية أسمع مباحث يانية نسابة إن حكم ياك إن فائدة ياك إن ثمر ياك إن محل ياك إن زمن ياك موجة كتك فائدة ياك نية فائدة ياك نبيني أسمع يا كوانزا التمييز بين العبادة والعادة كنت يهي لإبادة من يعادة وإذا كوغ لكن أسبت ثوابه لو كوغ بثوابه تفوت النية نابيلي التمييز بين رتب العبادة هنا فراضي من السنة na faida nyingine ingia katika hiyo ya pili al-ikthar min an-niyyat kay taqsula min Allah subhanahu wa ta'ala al-kathir min al-ujur wa thawab inda Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb, tuingie katika maudhui yetu. Ilikuwa kuna mukaddima mwingine lakini wakati umekwenda, tushike maudhui moja kwa moja. Maudhui tuliopangiwa kuzungumza ni maudhui ya social media. Social media, nini maana social media? Kiarabu wasema atawasul alijtimai. Kwa ufupi wanasema social media ni means ya mtu kuinteract na wengine. Ni means ya mtu kuinteract na mwingine. Na hii kihakika kiuislamu ni jambo matlub. Mungu wasema litaa. Mungu mwenye tuambia khalaknakum min dhakari untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, mpate kujuana. Kwa hivyo ikiwa lengo lake ni kuinteract na maana yake ni kuinteract, hii ni amri ambayo kwa Uislamu iko, bali katika nia nzuri nzuri wewe ukienda mahali ujuane na Waislamu wenzako. Kwa hivyo unapokuwa na social media nia yako ni hiyo katika hapo hapo, lakini atakana unapoingia social media pamoja na kuwa lengo lake ni zuri, lakini haitoshi lengo peke uzuri, atakana na wewe vipi wafanye kile kitu, hao wafanya kile kitu. Na Mungu asema jambo lote utakufanya ufanye kulingana na mfumo wa Kiislamu. Mungu asema inna dina inda Allahi, din ina maana kwa dini ya Kiislamu, dini kwa ujumla, lakini ukiingia ndani maana ya din maana yake namna, mfumo, manhaj. Ndio maana Nabii Yusuf alipotaka kumchukua ndugu yake Binyamin walipokuja wale ndugu zake Masri, Mungu asema ma kana liyakhudha akhahu fi din al-malik. Hakuweza alikuwa amchukue tu kwa sababu yeye ni mfalme kinguvu nguvu, akafanya hila akatia kitu katika mkoba wake akasemekana lao alikuwa aweza ni mfalme na mchukua kinguvu nguvu kwa nidhamu ya ufalme, kwa maana dini katika maana yake ni nidhamu au mfaa ama mfumo. Kwa hivyo jambo lote unalifanya ufanye kwa mfumo wa Kiislamu, na ukifanya mfumo si Islamu, Mungu asema ama yabtaghi ghayra al-islam deena fala yuqbala minhu, hayatakubaliwa kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Na social media ni jambo ambalo kwamba waqi hatuwezi kupinga. Leo ni nani ambaye kwamba hayuko kwenye social media? Watu pengine nadra upate mtu, ima pengine kwa sababu ya umaskini ambaye hayuko, hata kama hayuko sasa pengine ashawahi kufungua, na basi yani mwingine pengine kama sio maskini ni ucha Mungu ama ni wara yake ni wachache sana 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 ambao wana social media. Na wasema katika data zao social media ziko tofauti, yani katika kuna simu na social media, call peke yake social media, text na social media, internet platforms, Facebook, WhatsApp, TikTok, Twitter, Instagram, Snapchat. Kuna zingine, kuna zingine, kuna zingine bado sijui mimi. Kuna nyingine mpya. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Snapchat, WhatsApp. Sijui tena kama kuna zingine kila siku. Manake kama zingine ya plus, plus, LGBT, kwa kisha ya Q, kisha ya plus, kama iPhone 13, zaenda hivyo hivyo. Haa? Falaknakum atwara, mambo yaenda ya kidevelop. Ala kulli hal, wasema ambao kwamba yatumiwa watu ina accounts nyingi ni Facebook, lakini ambayo yaenda sana ya kuwa kwa haraka sana ni TikTok, na ambayo accounts nyingi kana unapokuwa sana ambao watu wa interact nao sana ni TikTok. Na kulingana na watu wanaposema ambao ina watu wasoma nidhamu sana ni TikTok, lakini
Mungu subhanahu wa ta'ala kama alivyojalia ndani yake kuna shari na mtu akiweza kujihifadhi aweza kutumia kwa njia ambayo kwamba itamnufaisha yeye. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake ilikuwa hakuna media. Kwa hiyo media wakati wa Mtume kulikuwa kuna media, na katika watu wa media wake alikuwa mmoja ni Saidina Hassan bin Thabit radhiallahu anhu warḍah, mwingine alikuwa ni Saidina Abdullah bin Rawaha, baadaye wakaja wengine Saidina Suhail bin Amr. Hawa ni watu wa media wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini maana watu wa media? Media iliyokuwa wakati wa jahiliya na wakati wa Uislamu ilikuwa ni shi'ri na khutba. Leo watu wahifadhi mashairi ya Saidina Hassan bin Thabit, ajmalu minka wa ahsanu minka na kadha na kadha. Hii ndio ilikuwa media iliyokuwa wakati ule. Na kuonyesha hiyo, kuna siku Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu walishikwa katika vita vya Badri. Saidina Suhail ibn Amr alishikwa kama yani mtekwa, alichukuliwa mtekwa. Mtekwa wajua, yani vita vya Badri vilipotokea, Waislamu walishinda, kuna watu walichukuliwa usara. Walipochukuliwa usara, huwa wengine wauawa, wengine waachwa huru, wengine walipa fidia kulingana na ahkamu za fiqh zilivyo. Mmoja katika walioshikwa ni Suhail ibn Amr. Saidina Umar akasema, wacha nimpige panga huyu. Kwa nini akasema hivyo? Kwa sababu alikuwa ni mtu aliyomudhi Mtume sana. Kwanza wakati Mtume yuko Maka alikuwa ni mtu shair na khatib hodari, hakuna mtu fasih kwenye Quraishi kama huyu. Sasa Quraishi wakawa wamtumia huyu Suhail ibn Amr kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni media, si media? Ni media. Kwa sababu akipanda juu ya milima akizungumza akiweza kukusanya audience na crowds, watu wakamsikiza, msimfuate yule, msimsikize yule, ilikuwa ni media tumika. Maudhigo mengine aliyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya sulhu ya Hudaybiyah. Sulhu ya Hudaybiyah ilikuwa mwaka ngapi? Ngine tatuwa zawadi. Ilikuwa mwaka ngapi sulhu ya Hudaybiyah? Sulhu ya Hudaybiyah ilikuwa mwaka wa mwaka wa sita. Mwaka wa sita wa mwaka wa nini? Mtume yuko Maka, mtume yuko Madina. Mtume yuko Madina, mwaka wa sita baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio na sababu yake ilikuwa Mtume kwenda kufanya umra akakatazwa. Baada ya kukatazwa kwake wakampofoka, wakakubaliana kufanya sulhu. Kisa ni kirefu, Mtume alimtuma Uthman, Uthman akashikwa kule, ikaja Roma siku ameuawa. Mtume akafanya hapo hapo ikafanyika bai'atu ridwan alladhina bayaruka tahta shajara. Ashahid ni kuwa katika sulhu Hudaybiya alikuwa akirepresent makureishi ni huyu Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr na Mtume waandikiana mkataba, point zake nyingi, lakini ashahid alipoanza Mtume amwambia Saidina Ali, tunajua kuandika, la yaqra wala yaktub, wala sikuwa ni upungufu, ni muujiza. Kwa sababu angekuwa yule aliyokuandika na kusoma, makureishi wangesema hii Qur'an ameitunga yeye. Lakini Mtume ni ummi sifatan madhan sidaman. Na ndio baadhi ya ulama watambia katika sigha za swala ya Mtume ambazo kwamba za kupa ilm ladunni, ilm wahbi si kasbi. Ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi sallim taslima. Sura hii mtu akidumu nayo, Mungu humfungulia ilmu ambayo kwamba si ya talab, si ya kasbi, ya wahbi. Lakini hata hiyo ya wahbi lazima uwe na bidii kwenye kasbi. Wattaqullaha wa yuallimukumullah man alima bima alima man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Akamwambia Ali, andika, andika bismillahir rahmanir rahim. Suhail akamwambia usumbufu wake, akamwambia arrahmanir rahim sitamjua, andika bismika Allahumma. Mtume akamwambia Ali, futa, andika bismika Allahumma. Akaandika min Muhammadin Rasulillah, kama ufupi, yani makubaliano baina Muhammad Rasulillah na Suhail ibn Amr. Yule akamwambia, ningekuwa najua wewe nakubali wewe Rasulillah, ningekuwa kuna haja ya vita vyote hivi, ningekuwa sikutambui kama yeye Rasulullah. Subhanallah. Akaambia futa hii. Mtume akamwambia Ali, futa.
سيدنا علي كسمى يبقوا وسمى امتثال الأمر أولى من سلوك أدب لا مرجعين سلوك الأدب أولى من امتثال الأمر أكشفوا أككما كستسيت أمتنا كم بيا نونيش نيوابي من تفوز ثم نجيب سماه من نونيش نيوابي أكشفوا اللي شمتهم نيوابي أكمنيش أكفوز إلى رسول الله ikabaki Muhammad na Suhaib yani amemsumbua kiasi hichi na bado pale pale alikuja mtoto wake Abu Jandal alislimu ataka kwenda kwa mtume ikawa ile sura ishapita akakatazwa aliposhikwa kwenye Badri mtume akasema acha nimpige panga mtume akamwambia da'ahu mwache la'alla huenda huyu Suhaib akasimama siku katika mawqif ambao kwamba yasuruka wewe utafurahia mawqif kama hiyo موقف جان ambaye simama atasimama katika mawqif mawqif kama ile itakufurahisha ni mawqif gani ya rasulullah itakuja baadaye badri hapa tunazungumza ni katika vita vya badri vita vya badri kwa mwaka gani vita vya badri mwaka gani kwa mwaka wa pili mwaka wa pili mwezi gani يوصلكم فنيو مولين من حفلة رمضان رمضان لكن هكونا ذكرى حديبية ذكرى بدري هيكو تبدي تفعينا ذكرى حديبية ذكرى فتح مكة مزقوم وغزوت أكما بيت بدري سهيل أكواتشو أكنا زكي مكة أكاجا أكسليمو مواكا وفتح مكة ومواكا وناني شكرا أكاجا أكسليمو مواكا وناني فتح مكة na yeye ndio mtume alipokwenda makureisha akawashika alipoingia fatima maka akawaambia ma tadhununa anni fa'ilun bikum madhani nitawafanya nini yeye ndio alijibu yule alimwambia futa rasulullah akamwambia futa rahman rahim leo alimwambia akhun karim ibn akhi karim mwanadamu anambia akhun karim ibn akhi karim sisi tutakudhania khairi wewe tunakaambia idhhabu fa antum tulaqa na huyu Suhail ni katika atulaqa wale washahuru washahuru wanaje kutoka maana punishment ambayo kwamba alikuwa wapate kaenda baada pale mtume akaenda ghazwa ya Hunain akashinda mtume akampa ghanima mtume akafa sallallahu alaihi wasallam mtume akafa waislamu kukawa kuna tazazo na watu wa babaiko na watu wa Temeka ikawa wengine mpaka walitaji Sayyidna Bakar akawa piga watu vita barida ndani ya Maka pia kuna watu wakawa wameshtuka wengine watakutoka kwenye Uislamu. Mpaka Amir aliyokuwa Maka sababu dola ilikuwa Madina. Amir aliyokuwa Maka akawa amejificha aogopa sija kavamiwa. Suhail ndo akapanda mimbar akakusanya watu akazungumza maneno kama aliyozungumza na Bakar wakati mtume alipokufa akasema mankana ya Abu Dhani maneno kama si yale yale yani maani yake na kudhibitisha watu ndio yale maneno mtu alimwambia Umar mwache atasimama mahali huyu atakuja kukufurahisha yani huyu simue huyu ni chombo cha media sisi tutamhitaji atakuja kusaidia Uislamu na hii ndio sifa ya dai mzuri dai si yule ambaye kwamba amaliza watu si yule ambaye kwamba aondoa vitu ni yule ambaye kwamba mtume anasema man ra'a minkum munkaran falyuzilhu falyughayyirhu nini maana falyughayyirhu abadilisha akisema aondoe mtume anasema abadilisha Abu Bakar anasema manhaj ya da'wa katika munkar ni an ta'ti bil bada'i uje na other option other choice badilia huyu leo atakuwa ni Muislamu mfanye yeye asimame leo siku Uislamu badi leo yeye aliyeimba nyimbo wewe usimtukane usimuonyeshe njia mbaya wewe utakwenda motoni wewe ni kadha wewe ni kadha wewe jaribu kumathir falyughayyirhu leo afanye yeye atakuwa ni mtu ambaye kwa badi ya kukumbiza watu katika Uislamu atakuta watu katika Uislamu badi ya kuingiza watu motoni atoe watu motoni falyughayyirhu biyadihi lam yastati' qal lisanihi fa lam yastati' fal qalbihi na hii na maani mingi sio wakati wake ashahid ni kuwa mtume akamwona Suhail ibn Amr kama tool muhimu ya media na hii ni vile vile leo Facebook
Twitter, TikTok, Instagram, Snapchat ni tool. Huyo aitumia vibaya, wewe tumia ile ile tool kwa njia nzuri. Na Sahaba Bakar Adha anasema sisi tuko katika souq ya al-ard. Yaani kila mmoja ana bidhaa yake. Lakini sisi Waislamu tuna bidhaa nzuri lakini nahnu la nuhsinu al-ard. Hatufanyi ku display bidhaa zetu kwa njia nzuri. Wasio sisi wanabidii katika ku display maovu yao. Watu wakavutika wakaona ni mazuri. Kwa majina tu freedom, sijui gender equality, sijui kadha, majina mazuri lakini muhtawa batil. Leo hii LGBTQ yatumika ni freedom. Kesho ama tayari kwa uziko za jamii nyingine maovu zaidi kwa njia ya kwa mtu yuko huru katika hisia zake, mtu aweza kufanya anachotaka yeye. Yaani kwa fupi, kwa adhar batila ambazo kwamba wazitia katika fikra za watu, mtoto wa kike wa Kiislamu wa kiume akahamasika akaona hii ndio kweli, hii ndio haki, mimi Uislamu unanyanyaswa anafanya kadha, akaenda akaanguka pale. Sisi ambao ni Waislamu, yale mazuri yetu kuhusu mwanamke kwenye Uislamu, kuhusu ndoa, nini maana yake, hatukuziweka kwenye social media. Ndio maana watu wakaenda kwa yale maovu wakayafuata. Leo ingekuwa sisi tuna nguvu kwenye social media kama walivyoona wao, ingekuwa yetu ndio yafanywa wafanywa kazi. Wata Waislamu kwa sababu Waislamu. Mathalan katika Ahlus Sunnah na wasio Ahlus Sunnah. Ahlus Sunnah nakusudia sisi Ahlus Sunnah al-Ash'ari, Ahlul Madhahib na Ahlut Tariqa. Pamoja na wengine ambao tutafuta kidogo, lakini Ahlus Sunnah kwa jumla. Au fikra yote ambao tutafautiana katika tofauti yote, utaona wale sisi ambao kwamba tuko kwenye haki, yale mazuri yetu hatuyaweki display vizuri. Watu kiona watu tukana tu, wale watu kadha, wale watu kadha. Wale ambao wana maovu wao display zao nzuri. Wewe ukienda sokoni, kuna duka la uza dhahabu na lingine la uza zile dhahabu za kupaka za almuhim fake, ambao si dhahabu za kweli, lakini huyu duka lake amelitengeza display safi, ndani kuna air condition, mlango wa kioo, kuna security mlangoni. Yule mwingine uza dhahabu asli lakini yuko kwenye kibanda kama cha Meru, yuko yani mlango mbovu mbovu, utaingia wapi? Utaingia kule hata kama ni fake, lakini umevutiwa na madhhar. Kwa hivyo ni wajibu sisi kama Waislamu kutengeza madhhar ya mazuri yetu, na moja katika sehemu za kutengeza ni katika hizi ambazo kwamba zaitwa social media. Social media, katika adabu za mtu kutumia social media, mtu anaweza kutumia social media kwa nia nzuri nzuri. Tunasema sisi mwanzo wazungumza tunasema nia. Katika nia ambazo kwamba waweza kutumia katika kutumia social media, ni kwanza kutumia social media kwa nia silatul rahim. Leo tuko katika wakati watu waishi mashariq na maghrib. Familia yako, ndugu yako asoma mahali fulani, aunti yako aishi mahali fulani, yule aishi mahali fulani, mbali mbali. Zamani ilikuwa watu hawana nafasi ya mtu aliyeko mbali amwandikie barua, ipite miaka, ipite miezi ndio iende. Leo wewe ndugu yako yuko mahali fulani, ama wewe wasoma mamako yuko mahali fulani, wewe sasa hivi uko Mombasa, uko Malindi, mamako yuko mahali fulani, pengine una wakati utumia simu. Wewe kutumia ile simu kuzungumza na mamako, ama kama ni WhatsApp kama nini, umetumia suratul rahim. Na hapa mtume ametuhimiza katika suratul rahim na katika aya za Qur'ani, Mungu asema tuqatti wa rahama kwa mtahadharisha kwa kizazi. Kwa hivyo katika adabu za kutumia social media, tiania inatumia social media kuunga kizazi. Adabu ya pili katika kutumia social media, kuwa wewe ufumbe macho yako, ghadbul basar. Katika social media kuna mingi ambayo ni machafu. Wewe rakiz katika kutafuta mazuri. Dunia hii ni khairi na shari. Wewe ukitaka khairi utapata, na ukitaka ovu utapata, na ukitaka khairi Mungu atakupatia, na ukijikinga na shari Mungu atakukinga. Tuna sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi, innamal ilmu bitta'allum,
Asema mtu wa salam, ilimu ni kwa mtu kujifundisha. Yani ilimu, haiji wa melala, utapata ilimu. Iko karama na muajiza na mengine. Lakini, asli, kaida ya Mungu aliyoweka, alilmu bitaallum. Ilimu ni wewe, you do, yani you work hard, usome, ndio ilimu itakuja. Manjada, wajada. Alifanya bidii atapata natija. Alladhina jahadu fina, lanahdiyannahum subulana. Kisha akasema wa innamal hilmu bitahallu, na upole ama akhlaqi ni mtu kujifundisha zile akhlaqi nzuri. Kisha akamaliza akasema wa man yataharra alkhaira yu'ta, yule ambaye atakuwa yeye atafuta apeleleza mazuri yako wapi, Mungu atampatia. Ina maana ukiingia kwenye social media, kazi yako wewe nini? Antataharra alkhaira. Kaifa tataharra alkhair? Tafollow page. Hii ni page ya kuzungumza kuhusu mathala darasa kitu fulani za fiqh. Hii yazungumza darasa za nahwu. Hii yazungumza mathala ni page ya Habib Umar bin Hafidh. Hii ni page ya Habib Ali Jufri. Hii ni page ya Habib Bakar Alami. Hii ni page ya Sheikh mathala Hamza Yusuf. Mathala Sheikh Muhammad Aslam. Na kadha na kadha. Hii ni page ya Sheikh fulani. Yani hii hapa takuwa wewe umefanya bidii. Tumesema man yataharra alkhaira yu'ta. Kwa wewe unabidii katika kutafuta kheri, Mungu atakuwafikia. Wa man yatawaqqa sharra, na yule ambaye kwamba atakuwa yeye ajikinga, haitaki kheri, haitaki shari, yani yeye afanya bidii katika kutafuta kuikinga na shari. Akiona picha chafu akimbia haraka haraka, akiona nini I unfollow, akiona page pengine hakujua mbaya mbaya amefollow, ata unfollow. Kuna mtu ni rafiki yake, pengine anasoma naye lakini apost video chafu chafu, apost kadha, ataman unfriend, unfollow, ama sitaki kuzena post zake. Huyu itakuwa fanya nini? Yatawaqqa sharra. Nini maana tawaqqi? Kujikinga. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. Qina maana yake ya Rabbi tukinge. Mungu asema ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum. Na asili yake ni harfu qi. Katika huruf alif paka ye, harufu hazina maana, isipokuwa harufu tatu. Harufu gani na gani? Na hizi ndio wasema katika shurutul fatiha, wanyasema ni katika harufu ambazo kwamba peke harufu peke yake ambazo zina maana, kwa ile harufu peke bila harufu nyingine, ni harufu ya fa, ain na qaf. Fi, tekeleza ahadi. Ain, maanake sikiza na ufahamu. Manake jikinge. Ndio mtu anasema man yatawaqqa sharra, yule ambaye atakuwa yeye ajikinga na shari, ajihifadhi. Akiona hii njia sio, unfollow hizi page, siwezi, sitaki. Hata kama ile shari iko nyingi, Mungu atamwafikia. Yuqa, yuqa, ataifadhika na ile shari. Kwa hiyo hii ni kaida muhimu katika social media. Man yataharra alkhaira yu'ta, man yatawaqqa sharra yuqa. Kinyume chake nini? Man lam yataharra alkhaira la yu'ta. Ikiwa wewe yani huna bidii katika kutafuta yale mazuri katika social media, utawafikiwa. Na kinyume chake, man lam yattaqi sharra, ikiwa hujajikinga na maovu, lam tuqa, bali satuqa sharra, yani utapata yale maovu kwa sababu wewe hukutafanya asbab katika kujikinga nayo. Wewe sema mimi, watu ambao mathalan wajua mtu fulani huyu, yeye kawaida yake kupost status zake ni wanawake uchi, ni mambo ambayo hayana maana, haina haja kubwa status zake. Hapo takuwa yatawaqqa sharra. Lakini wewe wajua huyu, yeye kazi yake post zake ni hivi. Tena pengine siku hizi zile tayari kwenye ile sako ulishaona huyu kitu, yani bado wewe umbea ama tuseme curiosity utafungua, bado uangalie vizuri, bado upate kuangalia vizuri na wewe. Kwa hivyo tuchukue kaida kama hiyo, man yataharra alkhaira yu'ta wa man yataharra alsharra yuqa. Kisha adabu nyingine nasema ni mtu kufumba macho yake. Ya pili, adabu ya tatu ni mtu atahadhar katika kusambaza mambo ambayo kwamba ni ya uchi, yani picha ambazo ziko uchi ama video, na katika balaa ambazo kwamba ziko katika mshtama wetu, hasa upande wa wanawake. Wengine hata ni watu wazuri mashallah, lakini mtihani harusi kitokea. Bibi harusi picha zake kila mahali,
kila mahali huyo ampost huyo ndio wewe umempost lakini hujui wewe contact ulio na wewe ni wangapi ambao kwamba hawafai kumwona yule mwanamke ama hata ambaye afaa kumwona pengine ataichukua screenshot sikuwe lakini yani kuna zimekuwa zaje zikifunga funga screenshot zamani yale kuna hizi kutuma picha ile one time view mtu afunge mara moja sio ile mara mbili ilipokuwa iko vile kuna watu tuna screenshot screenshot lakini sasa imekuwa hakuna ikiwa mtu anakutumia one time view ukijaribu ku screenshot itakwambia hii haifai haiwezekani itakupa ibara kwambia haiwezekani hairuhusi ashahidi ni kwa sisi kama waislamu ni lazima to yani to be careful yale tunayosambaza maskini wallahi kuna watu mimi rafiki yangu ameoa karibuni stress kubwa alikuwa nayo mimi mke wangu sitaki aonekaniwe picha zake sitaki ataonekaniwe na wanaume akaniambia kwani kwenda holini lazima sichana akaniambia si lazima lakini kadha afikiria vipi nitaepuka ambela si wengine family asema hao family hao ndio watopicha na wallahi ni masuhulia mbele ya Mungu mtu wa mtolea kitu chake na yeye mwenyewe hayuko radhi na itakapokwenda kila atakayeona ujue wewe una mchango tumesema sana sunna hasana falahu ajruha wa ajru man amila wa man sanna sunnatan sayya atakayefanya jambo baya akaanzisha na watu wakaendelea nalo kila atakayesambaza wewe wa kwanza uliotoa ile picha ma video sababu zako za multiple ikiwa ni mazuri na ikiwa ni mabaya madhambi yako ya multiple addalu ala khairi kafa'ilihi waddalu ala sharri vile vile kafa'ilihi kwa hivyo kabla an taf'ala shay'an tadabbar 'aqibatahu ukitaka kufanya kitu wafikiria ni nataka kutuma picha nataka kutuma video nataka kurekodi kitu tadabbar 'aqiba عاقبه نake mwisho wake itafika wapi kuna watu maskini ametuma picha kama amepost sasa shakufa ampost nyingine video ya dance ampost picha yake kwa uchi yuko kaburini kila siku yeye yuadhibiwa sababu ya ile picha bado madhambi yake endelea pengine siku mbili mtu hapo yani viewers wapungua haona ampumzika ikifika watu wa weekend watu wa kofiri wame view adhabu yaongezeka shangaa kumbe ni watu wameview zaidi video na picha kwa hivyo tadabbar kitu kabla hujafanya tadabbar aqiba yake adabu nyingine ni wewe kabla ku mathalan watu wengine ni waheri mtu atakutuma aya atakutuma hadithi atakutuma neno ya ulama hakikisha kile unachokituma ni cha ukweli ni yako nzuri lakini je hii aya iko sawa sawa hadithi iko sawa ama neno ni sawa kuna watu wapenda heri lakini waenda wasambaza vitu ambapo yani ni makosa makosa adabu nyingine ni kustiriana leo taona fulani amepostiwa sababu ameiba ama sababu amefanya machafu ama afanya kadha wewe na wewe waenda wazidi kupost Mtume anasema masatara akhahu mutakai mstiri aibu ya ndugu yake Mungu atamstiri siku ya kiyama lakini sisi kwa nini kumstiri mtu mwovu asa hii ni fikra ya kikafiri alladhina yuhibbuna an tashia fahisha wapenda maovu ya enee na wengine hata pengine si maovu ni ruma siku wewe tayari na wewe wa post na Mungu anasema in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu fatathabatu yani hakikisha hii je ni kweli na baada ya kisha ni kweli je ina faida mimi kupost ina faida mimi kusambaza nitafaidika nini ndio tadabbar aqibatahu nifikirie mimi itanipelekea wapi maana baadhi ya mambo mengine ni mazuri lakini itazidisha fitna haina faida haina haja kupost na katika njia mapekee adabu ambao waweza kutumia positive way katika kutumia tawasul ijtimaa social media ni wewe kutumia social media katika kusoma leo kuna watu hapa Mombasa Malindi Kenya
واستفيد من درس حبيب عمر بن حفيظ حفظه الله تعالى نهاجفك تريم لكن الفجر درس كيدليا يا موطئ امام مالك على سير روحة درس جلسة الاثنين تفسير القرآن نكذا نكذا يي اولويز يوكو اون تاتش نا ونندليا نا يستفيد ناو كسبب يتاكا كتفت علمه كتك السوشيال ميديا نكون ويجيني هوانا هباري نشندليا كتك مابو علم katika adabu na faida za kutumia social media ni wewe kujizidi kujua watu wengine kwa watu wangapi leo wewe utakuwa umewapata as friends katika Facebook na watu na ukapata marafiki ukajua na kupitia social media kuna watu wao wanaswa kwenye social media atuseme yafahi mengine lakini ni nzuri si nzuri yote ni mengine lakini ni nafasi ya wewe kujuana na watu pengine wewe kama ni mtu wa ilmu utapata talibu mwingine mahali fulani mtasaidiana katika masaa utafanya moraja pamoja na yote ni katika kujuana katika social media Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitahadhar na media ajua media ina negative impact ya hatari sana kuna siku Mtume sallallahu katika baadhi ya vita alipata ghanai akawa ataka kugawanya ghanima alipogawanya ghanima akaja mmoja katika masahaba akamwambia iridilia Muhammad ewe Muhammad fanya uadilifu hii kisma ulotoa ugawanya ulotoa hukutaka radhi za Mungu subhanahu wa ta'ala Mtume akasirika akawa mkali kama alikuwa ametegemea kaka vizuri akamwambia waihak ni wako إن لم أعدل أنا فمن يعدل صلى الله عليه وسلم إكيوا ميمي استوفاني وديريفو ناني تفاني وديريفو ونياميني ميمي كو حباري نزوك نزوم بيقوني ومنياميني كو لما ديريفو زيكويلي لكني مالي نقواني نهو نياميني سيدنا عمر كمان بيا رسول الله ماشي نمبيجي بانجا ناكي ييدو كتاري بجاسون ناكي ماناكي أنا غير نمتوم صلى الله leo sisi tuko tayari kwa watu panga kwa sababu wachezaji mpira na wanasiasa lakini watu wako tayari kutoa panga zao kwa ajili ya Mtume wa salamu Mtume akamwambia la hatta la yaqula an-nas anna Muhammadan yaqtul ashab yani kwa hataki naogopa maneno ya watu maana media itatoka maneno zitasambazwa kwa Muhammad afanya kazi ina maana Mtume alikuwa concerned na media kwa hivyo na sisi lazima tuwe concern unachokifanya kuna mambo mengi tunafanya mambo pengine ni haki lakini hata la yakula nas vitu vingine watu wengine hawaelewi si lazima zirekodiwe vitu vingine watu wengine hawafahamu hata la yakula nas inna Muhammadan yaqtul ashaba Mtume alikuwa akijali watu wasije waka fasia maneno ambayo hayafai kusema na yakaenea na akawa maneno ambayo si kweli. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anatahadharisha kuwa mwili wako wote whatever utakifanya jua utakuja kuwa accountable mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu asema katika sura ya Yasin Al-yawma nakhtimu 'ala afwahi wa tukallimuna aydihim. Na leo aidi yazungumza mazungumzi leo midomo haizungumzi, nazungumza ni mikono kuchat, sio kuchat, ama kuchat mtu kuchat kwa mdomo chata nini? Na mkono na Mungu asema yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun mikono, miguu, midomo, ulimi zitatoa ushahidi kwa hivyo kile unachokiandika ujue kuna siku Mungu asema yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun itakuja siku mikono itatoa ushahidi huyu siku fulani alikosa kitu fulani siku fulani alikosa kitu fulani wakati tumekwenda lakini kimalizia maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tulivyosema alieleza kuhusu media na alitahadhar nayo na vile Mungu subhanahu vile Mola subhanahu wa ta'ala alitutahadharisha na akaeleza kwenye Qur'an
kuwa media itakuja, na power of media ni ina nguvu sana. Wenyewe wasema leo kawaida katika serikali huwa kuna three powers, sio? Kuna three powers. Na wasoma skuli wanasema kuna three types of yani sikiliza, kuna muhimu, kuna three types of executive, maana muhimu kuna judiciary, kuna executive na kuna parliament. Sikiliza hiyo kwa legislative. Legislative ndio hiyo parliament. Judiciary na executive. Hizi ndio zinaitwa three powers, eh? Legislative ni wabunge, government ni mawaziri pamoja na nini? Ndio hao, aitwa Afwan. Executive ndio hao mawaziri na rais. Judiciary ni makadhi. Sasa wakati wetu kuna ya nne. Na mbona social media? Leo kuna watu waweza kufanya inqilab, mapinduzi kwa sababu social media. Na waweza kusave inqilab. Alikuwa rais wa mpaka leo ni rais Recep Tayyip Erdogan wa Turkey. Alikuwa apenduliwe lakini social media ikamsave. Alitoka tu kwa social media akazungumza kwa mimi na hatari kadha na kadha, watu wakatoka barabarani. Akaokolewa. Kwa hivyo social media leo waweza kufanya kitu fulani, lakini social media ikasambaza ile kitu serikali ikaondoa. Pote takaondolewa, watu wakaanza social media ikazuiliwa mfanye isondolewe. Yaani social media ina power ni kama zile power zingine zilizopo. Bali hata mara nyingine ikaja ikashinda, ikaathiri government kuchukua karari. Hata nyumbani kwako social media ina power. Wewe kama mzazi, kama baba au mama, wewe utakuwa mtoto wako pengine asikize unachomwambia wewe, au mwalimu mwanamume asikize lakini asikize athirike zaidi na social media kumwambia. Shetani alifukuzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika moto, katika pepo. Mola alimwambia toka muhimu ka kasi akatoka. Shetani akamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, qala ara'aytaka hadha alladhi karramta 'alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamati la ahtalikanna dhurriyyatahu illa qalila. Huyu ulomtukuza zaidi yangu mimi, ulompatia zaidi yangu mimi, ukilipa muda mimi niishi, basi mimi nitawakalia katika njia zao watu wake kizazi chake, nitawapotosha, nitawatawala isipokuwa wachache. Mungu ajalie sisi katika hao wachache inshallah taala. Katika Qur'ani umesifiwa qalili, wa qalilu min ibadiya shakur falyadhhaku qalilan walyabku kathiran. Na hapa sema la ahtanikanna dhurriyatahu illa. Kwa hivyo mata si quantity, mata ni quality. Quality tumeli kusema katika akhir zaman watakuja wani tadaa alikum wa mkal akalat fi qasatiha. Paka hadithi mtume akasema, akaulizwa amin qillatin wa takwa ni wachache, mtume akasema la bal antum wa idhin kathir, yani mtakuwa wingi lakini na kughutha ka kughutha usaini mazimbi, yani makao mawimbi ya kwamba mafuriko bayo machafu. Hamuna muona numbers la waislamu 8 billion yani waislamu almost 2 billion 1.5, lakini quality muslim wachache sana. Shetani akachukua ahadi hii, Mola akamwambia qala idhhab faman tabi'aka minhum atakufuata fa inna jahannama jazaukum jazaa'un mufura, wewe na wao malipo yenu ni jahannam. Kisha Mola akamwambia wastafziz 'alayhim wastafziz man istata'ta minhum wastafziz man istata'ta minhum bi sawtika, washawishi, jaribu kuwahada katika hao utakaoweza wewe, utakwenda kuwahada bi sawtika. Ukawa nani shaka kusikia sauti ya shetani kumwambia fanya hivi, sauti ya shetani kwenye social media. Shetani hatakuja mbele yako fulani mftar fanya kadha. Shetani yeye yuko behind the scene, atakuletea machafu katika social media. Ndio ile wastafziz man istata'ta minhum bi sawtika. Habaka sema sawtika hapa inakusudiwa ni al-i'lam, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuifanye. Kwa hivyo malizia maneno yangu ni kuwa kabla hujafanya chochote katika social media, fikiria mwisho wake ni vipi. Nasema mtume katika hadithi sallallahu alaihi wasallam, innal 'abda la yatakallamu bil kalima min ridwanillahi la yulqi laha balan yarfa'u Allah biha darajat. Mtu anaweza kupost kitu, akasema kitu, akaandika kitu, akaona pengine jambo dogo lakini ikampa daraja kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akashangaa.
tufahamiane. Tumesema waweza kusema kalima ukaona ni kitu kidogo tu, nimesema kitu kizuri lakini ni kidogo, lakini ikapata kwa Mungu kabuli na ikawa ni kizuri, ukapata daraja nyingi kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Wala aksu vile vile akasema Mtume sallam, wa inna al-'abda la yatakallamu bil kalima min sakhati llahi, tunza neno ovu, kama kwa lugha leo ataandika neno ovu, atapost neno ovu, neno picha ya tana sini sini kada tu ni watu wote wapost, watu wote wafanya, watu wote waandika. Asema la yulqi laha balan, ana si chote lote, asema yahwi biha fi jahannam, atapomoka pomoka katika moto wa jahannam. Nasallallahu alayhi wasallam. Na sisi tu katika wakati kila mmoja aona hakuna kama yeye, usemba yeye anachokiona sawa ndo afanya. Ndio maana ukija kwenye social media ambao tumia Facebook, wazo itakwambia what is in your mind, sio what is in your, andika unachokiona wewe, alifikiria watakuandika nini, andika. Na Mtume asema kwenye hadithi sawa sala, idha raaita shuhan mutaan, ukiona imefika wakati watu wa ni mabakhili na ule ubakhili wao wameutii, yani watu ubakhili wao usikoe utii, ubakhili wao umewafanya umewanyima katika kutengeneza khair, na maana nyingi hadithi, lakini moja katika maana hiyo wa hawa almuttaba, na mtu yale anafikiria yeye mimi nataka kufanya hivi na fanya, nataka kuandika hivi na andika, nataka kwenda huko na, yani muongozo wake ni hawa yake, matamanio yake. Wa dunya mukthara, dunia imekuwa mbele, wa i'jaba kulli dhi ra'yi bi ra'yihi, na kila mmoja aona whatever is in his mind the best, ama her mind the best, ndio kitu kizuri. Aona mimi sina haja ya kuangalia ni kumwambia fulani hebu angalia yako sawa maneno ama yafaa ama haifai, yeye atapost chochote. Ukimwambia bana ni account yangu, hataki wewe usini follow ama usinivo, tukambia haikuhusu, mind your business. Mimi hii naandika kwenye status yangu kwenye WhatsApp ama kwenye nikadha ya Facebook yangu, ni my own page, wewe enda kwenye page yako. Ndio Mtume akasema wa ajaba kulli dhi ra'yi bi ra'yi, kila moja aona whatever yeye ajua yeye ajifakhiri nayo na aona hataki kuambiwa. Na ndivyo watu wote wanaomba mtu aone, usipost nyimbo, usipost mathalan uchafu, usipost hivi, akambia wewe haikuhusu, angalia yako, mimi hii ni page yangu. Ndio tunasema ajaba kulli dhi ra'yi bi ra'yi. Mola subhanahu wa ta'ala atuwafikie katika kuipatiliza social media katika mazuri, atujalie wenye kujihifadhi katika social media, sababu wengi katika baadhi zetu wamekosa haya. Na Mtume anasema idha lam tastahi fasna ma shi'a, kwa maana haya fanya unachotaka. Mtoto leo wa Kiislamu amelelewa nyumba ya Kiislamu, hata kwenye social media, na pengine kwa sababu ya trend tu, trend challenge, je mimi na post bila hijabu na post bila hijabu challenge, watu wa challenge katika mambo ya khair washindana, ni wa challenge katika maovu. Unajua maana trend eh na challenge kwa social media, hizi vitu vili maarufu. Wengine kuna wengine wasema toa challenge picha ya 10 iliyopita, angalau hao yani utakuwa kitu kidogo, lakini mtu anambia challenge kila mtu apost picha ya harusi yake, kila mmoja apost picha ya party yake ya birthday, kila mmoja afanye kaza, challenge za uovu. Na Mtume anasema man sanna sunnatan hasana na man sanna sunnatan sayyi'a, atakayeanza ile challenge ya uovu, wallahi kila atakayefanya challenge ile leo una madhambi, atakayeanza trend mbovu kila atakayefanya una madhambi. Rahaywa addalu al khairi man sanna sunnatan hasana. Leo mtoto aingia katika social media, mwanamke ujieke wazi, ujieke uchi, uone maendeleo, kama kuwa uchi ndio maendeleo, wanyama ndio maendeleo. Nani kwa uchi bila sana wanyama? Wewe hata kama mbaki na mini skirt, mbaki na top, wewe na mnyama, kama hao ndio maendeleo, mnyama ameendelea zaidi. Lakini maendeleo ni hijab yako, ni heshima yako, ni stara yako, ni Uislamu wako. Na yote haya waweza kuyatumia katika manhaj ya Uislamu, ukawae badili ya kuwa ni adatu hadmi ukawa ni adatu bina. Kwanza kwa ni tool ya kuvunja Uislamu wako, ukawae ni tool watumika ku defend Uislamu wako usivunjwe, bali na kujenga zaidi.
نحن أمة نبني ولا نهدي. سيدنا أبو بكر سيسي الأمة وين كجينغا تبوي نجمع ولا نفرق تكوسانيا واتو هتوغواني واتو هذه القواعد ذاته تلاتي واتو بمولا هتوليتي أتيسي هتوليتي أغنفي حتى كما وسوكو إسلام تتكا جمع الكلمة نو إسلام لأولى زين نفاميليا لأولى زين ونبني ولا نهدم تجينغا تبوي ما أروي ندفو ما نرمي مين لكن تلشيكا فكهابا إن شاء الله مولا سبحانه وتعالى أتهفادي أتبريكي كتكافيكا وكما هيني أترزقني أن زوري زوري نا أتجالي سيجي كتك سند يا والي أبو قامب وحويش علم كتك آخر الزمان تنسيما من أحيى سنتي عند فساد أمتي فله أجر شهيد وفي رواية أجر مئة شهيد ومن يكون حويش سنة يام سنة ومعنا مثلا سوى سؤال سنة نسنة من الروام طريقتي طريقه متوما نكسوما طريقه متوما نكسوما أذكار نكذا نكذا وقتي هو واتو كنا فساد ويوكل يحني دورة والله ما حد أجرني ومك سبحانه وتعالى ثم سيما بدأ الدين غريبا وسيعود غريبا فطوبى الغرباء من هم الغرباء الذين يحيون ما أماته الناس من سنته والذين يصلحون ما أفسده الناس الذين يصلحون إذا فسد الناس إذن دول ما أبغى ما سيسي تواتراجي بمungu تويكاتيكا واتوكا مهاوا واتوكي وهمو سيسي نغزوري سيسي تفانينا ويجيني ويوزوري تواتوكي هابا سوتي لما أمباسدات تتوميه بيتوكا مهيلي كوانجيا زوري نامتو هكونا أمباي ني perfect تتليزا ليو تفاني هيفي ليو تفوتونا كيتوكي يوم لكن دائما ويكاتيكا كوني account كفكيرية كفكيرية ميمي هاي نفاني نساو نساو إن شاء الله يكيوا كنا مسوالي بنجيني مويلي ماتاتو باتيكوليزا na sisi hapa tuko katika dhahiri tu lakini kihakika sisi yani si ni mara nyingine nasema idha fuqida alma mambo ni tayammum lakini hakika si maqam sisi kusimama kueleza mambo haya lakini utifal amr na kutaka yani amri ya mashaikh zetu katika kufanya da'wa na katika kutaka madad kwa wao na kuwastahdharisha wao tuingie katika ارتباط نا انطواء katika kuwa chini ya mashaikh zetu Mungu Subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya wao tusungulie ajalie wenye kueneza khair na kuamrisha mema kwa tazama wao insha Allah ikiwa kuna swali lolote kabla kuhitimisha insha Allah feel free uliza yani na kama nyingine No. Mike. Kile pas, Mike, kile pas. Kile pas. No. Niyako? Niyako pata kapi. Kafu na chini kusudio tumeko. لكن هناك من يكون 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 ama ni picha yako mathalan mtu yuko uchi kwa picha mtu yuko uchi atapata madhambi kwa ni picha mathalan picha ya kueleza mathalan udhkurullah ama kitu kizuri kila mtu akifungua ile profile yako atapata thawabu hata kama ushafunga account mathalan umefuta kila kitu ikiwa kuna kizuri mtu ataendelea kila mtu akiangalia kizuri chako chaendelea ikiwa ni kibaya mtu akiangalia mabaya pia ataendelea ikiwa hutaki mabaya endelee inactivate ama badilisha picha au badilisha mabaya nzuri Fanny. No.
Naam. Watu kutoka kwa social media, yani mwanamke, ulama ametofautiana aura ni wapi na wapi na kadha na kadha, lakini aura mwamba ni mujma, kwani aura ni mwili wake wote isipokuwa wajhi wal kafain. Tamam. Yani hiyo ni mujma kwa isonyele, ni mujma kwani aura. Ma toka shingo kutoka chini mujma kwani aura, kuna khilaf. Ikiwa mtu amejistiri hapo kisha na mavazi aliyovaa uso kwazi, lakini mavazi yake mavazi ya mwanamke na Muislamu kwa jumla, yani masharti ya aura mavazi anayovaa, an la yasif wala wala yakshif. Sikuwa tu mathalan wewe mathalan umejistiri umevaa nguo juu, lakini mathalan ile nguo ni tight iliyovaa wewe, uvae nguo ambayo ni pana pana kidogo, yani haikuonyeshi shape, na kama ni uso uko wazi, uso hujajipamba, baada hapo inshallah yani maajur na Mungu atakupa thawabu kwa khairi unaofanya wewe. Na si ulama wote waliokubaliana kwa uso ni aura, wako wengi wanazuoni duat watoka kwenye media na wafosomesha na uso wao uko wazi, yani haya ni mashari tofauti wa tariqa na madhahib na ulama, lakini si mutafaq kwa uso ni aura, isipokuwa ikiwa uso wako una fitna ama umepaka makeup, umepaka hao hao ni mengine, bali katika kazi unaofanya wewe ukitia kizanadamu, ikiwa nia yako umetia nia nzuri, una thawabu nyingi wapata, bali kile kisambazo ile video uzungumza, thawabu nyingi utapata kwa sababu ya kufikisha kalima ya haki kwa umma. Naam. Hivi changu nilikuwa ni musician, alafu kazi itakopa changu kazi nyenyea ila kwa nchi kumbu, alafu baada ya muda nikapata dawa kama hii nikataka kuzibia nikaishi katika saili sasa, lakini mkumbuka zile kopa changu kwa watu wamesikiza asa hukunia mkumbuka watu watafautiana. Ikiwa mtu ametubia kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, ametubia kihakika, ukitubia ufute madhambi yako ulofanya. Sasa swali liko yale tayari ya watu wasikiza watu wa nini, sasa ni alaka yako na Mungu wako wewe, feeling yako. Je, mtu akisikiza wafurahi au huzunika? Swali liko hapo. Ikiwa wewe hutaki, huko radhi na pengine ushajaribu kuambia watu ambaye anayo afute, unafahamu kama vile walipokuwa mwanzo watafuta bidii kusambaza watu wa views wapate subscription, hasa wajaribu kufanya bidii yako, mtu ambaye anao aifute na wasema mathalan siko radhi na kadha na kadha, ile shuhuri yako kwa mimi waungulika ile dhambi yafanyika, basi inshallah Mungu Subhanahu wa ta'ala atakutukulia kwa ni dhambi. Lakini ikiwa mtu atakufa kabla ya kutubia, zitakuwa zaendelea madhambi. Ndio katika maana yake hii juzi ya Abbas Abdullah Habamar alipokuja alituambia katika faida alitupatia, alisema mtu baina maghrib wal isha aswali rak'a 6 ama rak'a 4 zile salatu za wabii. Akasema ikiwa hukupata kuswali mathalan kuna shughuli, kuna maombi, kuna kadha, kuna haraka haraka, basi wewe sikitika katika moyo wako, mimi sikupata kuswali, basi utaandikiwa thawabu kama umeswali. Hii kwa katika nyingi weza kwa mtu mathala atamani kwa Ramadhani kwa nyumbani mashughuli ya pika, hawai kusoma, hawai darasani, darasa ni mkosa, amekosa kusoma, akahuzunika kwa sikupata ile kheri. Ni niyatu almu'min khairun, amali hukupata, lakini nia yako ikakufikisha kwa amali. Na vile vile kwenye ovu, kuna mtu afanya ovu yuko proud, na kuna mtu ovu lafanyika lakini a regret. Hawi sawa. Idha saratka hasanatuka wa sa'atka, ovu laendelea lakini ile ovu la kuumiza wewe, fa anta man, kinyume chake nini? Ikiwa wewe sayi'a yako ya kufurahisha, fa anta man, sayi kafir, eh, fani anta lasta mu'min kamil, yani lasta mu'min kamil. Hizi kwa hadithi al-mu'min wal-muslim, sio maana kinyume chake ni kafir, hivi ya kusudiwa al-muslim al-kamil, al-mu'min al-kamil, kinyume chake al-mu'min ghayrun kamil al-muslim ghayruk. Kama sio kasema mtume anasema al-mu'minu man aminahu an-nas, wewe huna hivyo, wewe ni kafir. Al-muslimu man salima al-muslimuna, wewe wasema watu, wewe ni kafir. La, sisi si katika manhaji yetu takfir, sisi manhaji yetu ni kuleta watu
tarhib, kuleta watu tamshiri katika Uislamu na katika pepo. Naam. Nafahamika? Muhimu ni wewe uwe na regret feeling, wajuta, kwa nini ninafanya hivi? Wahuzunika, waugulika, na pia pengine omba Mungu, ya Rabbi jalie mistiri. Mungu aweza, Mungu akitaka mara moja zitatoka. Lakini pengine Mungu asikujibu dua yako kwa angalia subra yako. Utavumilia ama utarudi tena huko huko. Mungu atupe thabati. Naam. Tanzania umesema ziko kwa kufanya kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwanzo wa nia, na ya pili ni kuwa kile unachokifanya sasa ushafanya kwa ajili ya Mungu, kufanya zile nia ziwe nyingi. Ama pengine naweza kusema okay, tuongezea tatu. Ya kwanza, fanya kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwingine anaweza kufanya, afanya kwa ajili ya Mungu lakini ana lengine, lakini pia la mubah. Mathalan, mtu anaenda hija kwa ajili ya Mungu, lakini pia atakufanya na shopping, biashara yote auze. Yafaa, lakini si kama ule kwenda kwa ajili ya Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Na mwingine amekwenda na nia kadha na kadha na kadha. Lakini nafikiri bali nilipotaja faida za nia, nimesema katika faida ya nia nimesema ni tamyiz baina al-ada wa al-ibada. Kisha nikasema faida ya pili ni tamyiz baina rutabil ibada. Hii je, ukitia na waitu usalli faradh adh-dhuhr. Nyingine ambapo si faradhi ukasema faradhi, si lazima useme utasema tu mathalan qabliyatan asri ama sunnat ama dhuha na kadha na kadha. Faida ya tatu itakuwa katika kuongeza nia nyingi. Waweza kuwafunga Jumatatu ni ayyamul bidh, kati ya Jumatatu na ayyamul bidh. Pengine ni mwezi katika miezi ya Ashhurul Hurum kati ya nia. Pengine ni kadha, pengine ukapata thawabu nyingi. Wallahi sasa tuko kwa wakati hatuna nguvu za kufanya amali. Usidanganyane. Tuko wakati hatuna nguvu za amali. Basi usishinde na nguvu za nia. Ile amali unafanya uchache, kusoma juzu moja kwa siku, kusoma sura moja kulu Allah kwa siku, wahudhuria darasa moja kwa mwezi. Ile unafanya moja, invest katika nia. Sisi ni watu madhaifu. Kilo baki ni wewe kutumia nia, yani kutumia kuinvest katika nia. Kama vile kwa hiyo subscribe wewe, sasa pesa hakuna. Ingekuwa unazo pesa usingejali kwenye bank unaweza kwenda. Lakini wa subscribe kwa sababu pesa hakuna, na sisi tu subscribe kwenye nia kwa sababu nguvu za amal hatuna. Sidanganyane, kwa hivyo nguvu za amal hakuna. Kwa hivyo tu tutie nia kadha na kadha na kadha. Faman kana hijratu ila Allah wa rasuli fajratu ila Allah, man kana hijratu ila dunya yusibu wa umra tankifu. Kila moja na nia yake, Mungu subhanahu wa ta'ala turuzuku nia njema. Maswali lingine wakati maswali la mwisho. Mtu anaweza kuandika, mtu ana haya kuzungumza anaweza kuandika, yani si waje kuzungumza. Hata katika swali kuna daraja, daraja ya kuuliza, daraja ya kuandika, daraja ya kuuliza kwa moyo, na Mungu atakujibu kwa moyo. Ukauliza una haya kuuliza kwa haya kujifanyizia, Mungu atakupa ilhamu ama atakuletea jibu usingizini, ama utaona tu post imetoka ni ile ile swali kwa kufikiria wewe ukiwa ni mkweli kwenye swali lako. Kwa ni mkweli una swali atakuuliza, lakini ukupata mtu wa kumuuliza. Ama umeona haya kuuliza, haya yako kukuzuia, japokuwa unasema katika elimu hakuna haya, lakini iko haya maana mwanamume na mwanamke yakubalika. Ukashindwa kuuliza na ukawa ni mkweli unataka jibu, wallahi Mungu atakupelea njia, utapata jibu min haythu la tahsib, min haythu la tadri. Naam. Iko swali ma khalas. Andika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama vile kuna mtu wa hajj wa
tukampatia salamu kwa mke wa Mungu na mtu wa na mke wake kidogo hiyo kwa je kwa sisi sasa kabatiwa mpaka mtenda haji mwambie naomba dua. Bila shaka dua ndio yako kukuombea ni katika sababu za kabuli ya dua ni uombewe na mtu. Mtume sallam alimwambia Sayyidina Umar na Sayyidina Ali atakuja mtu kutoka kabila la katika akid ambaye ni Waislamu atakuja ana alama kadha na kadha mkimo anaombea aombe dua yastaghfir lakum. Kwa hivyo ni katika ukhuwa fillah waombe yako niombe dua na ni katika uzuri wa imani na itiqad mtu aenda miji mizuri sehemu nzuri ama wakati mzuri ambaye niombe dua sababu ni mahali pa kabuli mwambie kuombe dua na inshallah dua ni kabuli na Mungu atuzuru sote tuende Maka na Madina inshallah taala tuende tukamzuru mtume tukamtolee salamu na kiwa mkweli kwenye kutaka kwako wallahi utapata mkuwa mkweli tu. Ukiwa mkweli, ukiwa sadiq katika kutaka kwako, utapata kutoka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi wengi wetu tunachotaka tuomba lakini yani huna hakika Mungu atanipa. Wewe kuwa mkweli katika kutaka na yataharra alkhaira yuta. Kitaka zuri ukiwa na bidii katika kutaka na ukweli wako utapawa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali hapa nauliza niandika sema zile harufu tatu tulosema ni gani na gani yani ashandika anasema mifana qaf na ain asema tafsirie fi ni wasema maana yake tekeleza ahadi Mungu asema ya ayuha alladhina amanu awfu bil uhud ndo maana fi asli ya kile kalima ni fi ile awfu ni alifu ya mutakallim yani au yani ama itwaje wao kwa ul jamaa na kadha awfu bil uhud kisha ai manake sikiza siko sikiza tu sikiza na upuliki yani yani rakiz ndo maana hai kisha ya tatu qi manake jikinge yani jikinge ndo ile qu anfusakum ha waqina adhaban nar hizo ndo harufu ambazo kwamba ni harufu moja lakini ina maana zingine zote ukisema bi bina maana aina maana ti fi ji lakini ukisema ba pengine ukaongeza alifu au ukaongeza alifu kabla ab chakuwa ni baba ukisema mathalan ye peke yake aina maana lakini ukisema ukiongeza dal yad imekuwa na maana lakini harufu ambayo ina maana peke yake ni katika hizo harufu tatu fa na qaf na ain ni zawadi kwa sisi katika maudhui yetu lakini imekuja na inshallah Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuandikie thawabu. Nafikiri imekwisha wakati umekwisha. Inshallah Mola Subhanahu wa Ta'ala jalie tawfik na kabul. Nimekuja mimi na ndugu yangu hapa Muhammad Nurain. Ndugu yangu ndugu wetu kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla kuwa tunahusiana na kadha lakini zaidi wako wengi waweza kuwa ni ndugu yako kuhusiana nao lakini hawa karibu kuliko wako kwamba ni mbali tunaokuwa waqaraba na ukhuwa fillah Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika kwamba taakhu fillah au kwamba watafuliwa katika kivuli cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala na walopendana kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetoka pamoja kutoka Mombasa mpaka hapa na tumesubiana katika safari nyingi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie usuhba huu kwa ajili yake na mtume wake Muhammad na utimize mpaka tufike kwa kile cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi na wengine wote ambao tunashukuriana nao. Na mimi nafikiri nimetambulishwa nani, jina langu ni Muhammad al-Mukhtar ibn Sheikh Abdulrahman, niko Mombasa katika majumua ya Jibril Salama na ni khadim katika Masjid An-Nur pamoja na Jibril Salama Mombasa. Katika Masjid An-Nur pale niko pale natumikia katika Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie khidma yetu iwe salih na atutumishe ansur bina sana tataha fi biqa'i al-ardi waqma' kulla man 'ada na Mungu atujalie katika wanaotumika kunusuru manhaj ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atutie katika nia za mashaikh zetu katika baraka ya maqasid yao na wijihat zao na da'awat zao atuingize katika baraka kila tunalifanya. Allahumma ij'al niyyatana fi niyyatihi wa maqasidana fi maqasidihi. Sisi hatujui hata kutia nia. Hapa mimi nasema leo nia, lakini kihakika hata nia
yani sisi tuatia dunia, lakini ndio maana wasema amana wa sala kuna. Kwa nini nasema hivyo? Sababu sisi hatuja hata kutiania. Mmoja alafu amekuja asema, alipoambiwa kuhusu nia akaenda kwa shekhe lake. Anaambia ustadh ama shekhe, mimi nataka mathalan kununua kitu ama nataka kuoa, nitilie wewe nia. Kwa nini nitilie wewe nia? Kwa sababu wewe unamjua Mungu na unajua ilmu zaidi kuliko mimi. Okay, nitilie nia. Na hii ni asili katika sharia. Asili yake nini? Wakati wa hajj hujjatul wada, mtume alipotia nia, Saidina Ali akasema nini? Aramtu amanawaitu manawa, nimetia nia aliotia mtume sallam. Na ndio atakaje janaza ambapo nini? Nawaitu manawa al-imam. Kwa hivyo ni katika asili kuwa ukitaka kitu kizuri tafuta mtu mwema na kutilie nia. Kwa hiyo huwezi basi sema manawa sallam na salihun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.